niambia tangulia uangalie. Tangulia alafu niambia. Niambia venye kuku. Pita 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 haraka. Pita haraka. Sawa? Kijana, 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 simama hapa. Simama hapa. Shika, shika, shika hivi. Happy dance, happy dance, happy dance. Happy dance. Wewe shika petroli wewe. Kama ni nini? Eh? Wewe shika kiberiti. Shika kiberiti wewe. Kijana mnachoma shule. You want to burn the school, eh? Ha? He said he has a burning issue. Hati he has a burning issue. Ilikuwa idea yake mwalimu. Eh. Aliniambia ile shule alitoka walikuwa wanachoma shule. Anasema Kijana, I will not allow you to burn the school when I'm alive. Kijana, unasikia? Eh? Eh? And let me tell you one thing, Kijana. You have no future. Say you have no future. You have no future. You have no future. You have no future. Ate nini? You have no future. Say we have no future. We have no future. Yeah, you don't have any future, Kijana. And let me tell you one thing, eh? You are doomed. Eh? Lala chini kwanza, lala chini kwanza. Lala chini kwanza kijana wewe. Lala chini wewe. Eh? I am going to kill you today. Eh, chini wewe. Chini, chini, chini. Chini wewe, chini. Arti, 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 arti kijana. Eh. Arti wewe. Kijana na uhesabu. Sawa, kijana wewe. Chini. Chini kwanza wewe. Unataka kuchoma shule? Eh? Wewe baba yako ni watchman. Mama, nenda shida hapa. Zinchape tu. Kijana wewe. Kijana shika. Wewe unashika. Unashika. Unashika mwalimu wewe. Jana chini chini. Chini wewe. Chini. Unaleta Otinga. Anaya kuna. Ana unaje. Simameni kwanza. I want to record a statement. Hey. You are banning school. Hey. Hey. Kijana. I am going to dismantle you. My phone. Kijana, wewe. Shika mafuta. Shika wewe. Shika mafuta wewe. I want to record you. I'm going to record a statement. This evidence, kijana, wewe, shika mafuta wewe. Unataka kuleta kambele mbele? Haya, shika. Karibiana. Eh, shika kambele wewe. Haya, angalia kamera. Sema sisi. Sisi. Tumeshikwa. Tumeshikwa. Tukiwa. Tukiwa. Na petroli. Petroli. Na petroli. Na kiberiti. Kiberiti. Tukitaka. Tukitaka. Kuchoma. Kuchoma. Shule. Shule. Na sasa. Tunaenda nyumbani. Haya. Vile mmerudi, vile mmerudi, leta exhibit. Haya, ruka, leta kiberiti. Wewe kijana. So, enda, unaona damu. Now go home, and then mkachome queen. Sawa. Panda huko. Rudi. Hey, rudi hivo. Nimesema rudi vinye mulikuja. Ha? Kati mnachoma. Ona vinye anaruka, huyo ni mwizi. Wewe hata wewe ruka wewe na wewe. Ruka bwana wewe ruka. Wewe ruka bwana wewe. Ruka wewe. Jana ruka. Jana bwana ruka. Ruka bwana wewe. Kwe. We will not, I will not allow this, eh? Wana choma shule. Ana choma nyumba ya baba yako. Michinga kabisa. Baliza hapa evidence.